Watukufu mbenza mbluge maabari ya Shumaori vamoja na itelea ni ya mafumbuni tumrongo zani. Leo hunu plate ya mafumbuni sumlaiki de presida wa conseil departementali rumjwa halizina la Shtwamiz. Raila wavur tujuru mparetena de vavu vavu mai plate ya hunu mafumbuni de mera mahonra wa komini ya Kungu. Basikarsina wakatu wala tarsu juandasa kamwe maabari yatu na presida Shtwamiz. President Tsurongoza, ai, Swamani, Shtwamizi Tsurongoza. Siboshia, Monsieur Yombo. Mtsano udise masuala vani ya patana na zini zipara wakazi wa maore ya mao delikansulu. Wajomba avyele ya javasa maore vani ili inamana sofi na maore, mana ili buli. Ah, President, mtsano udise di zini zipara wa maore, yanu watu wababalilua mavare, watu lwa moro na ya magari. Zia ta wakatoli mebe ujomba mdompa shavale urutuba, walake sorde ya mvyo za hali, zile ambazo na gugu. Bompa shavale za huu, tranquili. President, bo, banda kusana udisa masuala izini para wa maore, utsao rege tu ni useso wapara mwana mvyele yule zeswafi. Bo, basi manatini wapara rapara mvyo mpiaini. Kwa sababu tota wa hira koko moja maore wa mtemo na vya tembia tu manapa vibe urege faida di wawe tu iki wawo. Ha, mana ma kweli ke lazimu wake mwanu wawo, mana waani ya kweli maore be, mana tsaati ya wawo wa mwengi ya balika mwato zisa mbrotu para bawali je wawo, mbrotu para tibaku na waka ushtuzo kastuwa wawo. Kususwa ntibaku kesi yao ni wana mwanda. Shtuwa mizi msurongu amba anvieni na tanafu na wa maore, tanafu tindu wa maore ipara wa mwanvieni. Tana fuilio wavu, levo iloka tu, ama vyeyo ya bole, amesa ya pia, isufanya direct mayoti pari. Yode na tanafuka mwede mwono. Basi, wanyi mdela mba mayoti pari yo lazima rilive bie, ne bie kapta shutu ya shanja ma bie. Uhali de uyo uyo hali yo. No, hile kiasha mba ne bie zishuki, hile ija mba watu wa parevoli direkte wa stambihe biye to shuka de wasina domana ramata rende faranta rende asinzie sena. Sabu wani mwenrao mapardzona tumlongwa sena uumbwe vani. Ndrao na upuzwa. Maraba. Karibu mahonra. Ha, tsengelea hunu ujo urenge za huwaja. Mera mahonra tuurongoza apre tuvesha maraba de vwaja hunu mafumbuni. Sivoshia. Tano udise wana masuala waili vavu wararu. Na tsovenza unjibu hiyo. Sovulisha. Yanu susan de ancien nyumbani ni ancien mairie ya Kungu. Ini la mairie ka existence na vale vuka nyumba kafanyilo vana mba wananza wakoja waingalia tongo za hazi na formation wakoja para ma conseil babo wakuwasaidia. Sona tongo ni ka existence na vani mana tena. Omana tona tso wabo voice kana waloza. Basi voice waloza, mera kwa shinda fanya mwaya tawa balidia voice waloze. Si, tinazimarke beti venza na vile hamjago pare wa mwaya wa wilipe taxi. Basi kusona mbao duluma, neu nazimarke watu lazimu usaidie wakazi suso ndio majeni. Basi marke zoswa fuso spanya tini mera. Nza marke zangu zonja karibira makatikati yangu ni gato na atangu la plash. Mera suwala la vili nsano udise dodolini ya patana na watu wa suwani walona zikontra edhe. Yani rasata kawasla wa lopitali wa tujuru maternite na osu wa hiraka mambazwa fanyi hazi. Mana tunu wa kufanyi makufuru kaltezini. Ngala zoka za upa sasa wamde mira kia wamde mira kia. Keti keti rapuzi mira. Ha keti rumalize maswala tu. Naonra. Sebon, uiso respire. Tuvulishia. Basi mazao wa modele nonao kuja hasira, kushindu ujibu tongo. Mana hasira zao zo dezuhundre sawede mana kutsonyira. Wavore nga unafaswa unroka zina anansa wala plaj. Maondra nzano utise suwala la mwiso tila ni ya patana na wajeno wa nuwa inziwa malagwemi. Mana suona kumini yao nika wajeno na jato lavani kumini yao etuka vidi muhala si tongo nika utia ushangifu. Yes, na ushangifu tongo mana sishomba sonvoteo. Zarabu zarama mara moja. Zabio hii wanda natongwa sunyi. Maondra kwa heri. Be vungu zao rohombi ya de mana wa hondra helu.
Maraba ni vama rudunga hunu mafumbuni, madzamu sizizua mba hunu wasurungu wa trambo zafana na kweli. Avo siku yangina tena.